Na mtazamaji, kamati ya uteuzi katika bunge la kitaifa limedinda kumuidhinisha waziri mteule wa masuala ya jinsia Stella Soi Langat. Kamati hiyo ikisema kwamba Soi hakuonyesha weledi wa kutosha wa majukumu ya wizara hiyo. Kamati hiyo hata hivyo imependekeza kwamba waziri wateule wengine wote 19 waliopigwa msasa waidhinishwe. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To na mengi zaidi. If you are statement on oath. Alipofika kikaoni kupigwa msasa kuhusu nafasi ya waziri wa jinsia Jumapili jioni, Stella Soi Langat alichukua muda wa dakika 74 tu kwenye usaili wake. Kando na wengine waliochukua takriban saa 3 kujibu maswali, waziri huyo mteule alikuwa mchache wa maneno, mara kadhaa akijipata pabaya kamatini. Be careful because you said without support of a father figure, women can do little to succeed. She's saying she is a daughter of a single mother. Sorry for the deviation. I want to just add something, Honorable Speaker. Na Jumanne, ripoti ya kamati ya uteuzi ilirejea na mbivu na mbichi, so ya kizama kwenye maji makuu. We remember a few of the unfortunate mentions of our honorable ladies without husbands, and this being a gender ministry, Honorable Speaker, it was a feeling of many people across the country that she may not sit well to address gender issues in that ministry. Wengi wa wabunge wakimpendekezea Rais William Ruto kutafuta waziri mwingine. Hata hivyo kuna wale waliomtetea. Honorable Speaker, in the first parliament we rejected Phyllis Kandie and she performed very well. Malonza, now it is this lady. What is our issue with ladies that every vetting at least some woman must be rejected? Aidha, wabunge hao waliunga mkono mapendekezo ya kamati hiyo kuwahusu mawaziri wengine wateule waliopigwa msasa. The Honorable Ali Hassan Joho is an inspiration to so many young people out there. You are not poor because somebody else is rich. You can actually learn something from a person instead of actually feeling bad that, okay. One thing I'll say, we have to change the Appointments Act and put in very serious questions that we need to ask this country. That when you come and say my wealth is this amount, it is always good to expound so that Kenyans don't start thinking, oh, you are doing tenders with government, oh, that is why you have made your money, or this. Majina hayo yakitarajiwa kukabidhiwa Rais Ruto kwa uteuzi rasmi baada ya kura za wabunge. Emmanuel Toru, Ninga Citizen, Nairobi.